Akiii. Yes. Siunajuwa tumeokoka. Nikikushoo hautanitoka. Niko na ball na sio soka. What do you mean? Ati uko na ball? Is this a prank? Hatujai fall? Give me a minute, let me pick this call. Hello binguni. Akiii. Yes. Siunajuwa tumeokoka. Nikikushoo hautanitoka. Niko na ball na sio soka. What do you mean? Ati uko na ball? Is this a prank? Hatujai fall? Give me a minute, let me pick this call. Hello binguni. Jose, tabidi utulie. Akiii. Yes. Siunajuwa tumeokoka. Nikikushoo hautanitoka. Niko na ball na sio soka. What do you mean? Ati uko na ball? Is this a prank? Hatujai fall? Give me a minute, let me pick this call. Hello binguni.